watu wamekuwa kiulizana mbona Uhuru Kenyatta rais na Joho wakosana ovyo ovyo. Basi wachana na masengenyo, ketisha tako ni kupatia uhondo. Hawa wili wakosania vitu mbili tatu. Jambo la kwanza, vile wajua Joho ni jina la asilia ya Kikuyu, yani pombe kwa Kikuyu yaitwa Johi. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta yuasikia vibaya eti mbona huyu Joho yaitwa jina ambalo la karibiana na asilia yetu, ili hali yeye hatoki Murang'a, hatoki Karatina, hatoki Thika, hatoki Kiambu. Kwa hivyo wakasania hiyo. Naye Joho yuasikia vibaya eti ndugu ya Uhuru ambayo yaitwa Muhoho pia jina lake la karibiana na lake. So naona Joho Muhoho, hiyo ndio kitu wakosania majina. Na jambo la mwisho, nakwambia Uhuru Kenyatta aji kuogelea, alimwambia Joho amfunze kuogelea. Wajua Joho alimwambia nini? Kwani waniona mimi beach boy nikufunze kuogelea? Kutoka hiyo siku Uhuru alisikia vibaya. So najua sasa Uhuru Kenyatta akienda picnic na first lady, yeye akaa hapo na first lady yuogelea. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta alisikia vibaya eti Joho alikataa kumfunza kuogelea, na pia haya majina ya Joho Muhoho sijui nani andio aleta shida. Usije ukadanganywa na mtu eti kuna lingine. Uhondo ndo huo.